shemeji bana, tatizo lako mimi nakuelewesha kitu unawaka sana shemeji, eh? Mimi nilikuwa nimekuja na shida na mdogo wako. Una shida eti na shida na mdogo wako. Kwa sura gani? Kwa sura gani kwanza? Una nini wewe? Una nini? Nakuuliza unaniamjiangalie juu paka chini. Jiangalie. Hivyo unajielewa wewe? Shemeji bwana, mimi hapa nilipo najielewa. Na ndio maana nimefunga safari kutoka kule kwangu mpaka hapa. Hapa shemeji nimekuja kumwona mdogo wako. Ndio mimi shemeji yako. Mimi shemeji yako. Toka nitoke. Yaani mimi shemeji yako. Nataka kabisa niingie kwenye familia yenu, eh? Ndio maana mimi mdogo wako. Tunapendana hivi, pete na kidole. Eh? Pete na kidole. Shati hili mwezi mzima. Suruali hii mwezi mzima. Kofia ndo matanga. Eti mdogo wako nampenda. Kwanza tuangalie sisi. Tunaanza kwa mtu kama wewe. Eti nikuite shemeji. Mimi kabisa nikashini shemeji. Sura yenyewe imekupauka. Kajivu. Nashukuru Mungu wakati ninafanya uchaguzi wa kupenda katika familia hii nimpende nani niliangukia kwa cheupe. Wewe cheusi mimi nikupeleke wapi? Sasa wewe unataka kuniwasha mimi mwenyewe na chamba. Eti unachamba. Unasema una nini wewe? Wewe mwenyewe mimi siwezi kukupenda wewe kwa sababu wewe mwanamke una nguvu. Ndio maana nimependa wewe mtoto cheupe. Hana maneno mengi. Unaniweza eh? Nikuitie kakaangu eh? Nikuitie kakaangu? Ah basi. Unawajua watu waliotoka depo wewe? Eh? Unawajua vizuri? Ah basi. Unanisikiliza basi. Shemeji mimi naondoka. Ila sasa. Ka? Basi. Toka hapa muone sura mbaya. Ya kwangu. Nina sijua apoje kama ametu. Yaani mimi kipenzi changu mimi sikifichi. Pale kwenu wamenikera leo. Tena yule dada yako yule. Anaitwa nani Zuena? Wao wamekukera nini? Ah. Mimi nimekuja pale nilikuwa nimekuletea hela. Hii hapa. Nimerudi nayo. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Hela nikakukera. Dada yako. Unaona? Papa yani. Dada yako mimi pale. Nilikuja jamani, kipenzi changu yupo. Mhm. Oh. Kwani mimi bibi ulipajuaje pale nyumbani? Wewe mimi nanusanusa niko kama mbwa. Nanusanusa. Nikajua pale ndo napotoka. Nikaenda kumuulizia dadako, kanitukana wewe. Matusi mapya na ya zamani. Tena kaniambia kakaako sijui ni mwanajeshi. Ngombe wewe muite mwanajeshi, mweke. Kaka alikuja, alikuja juzi. Ah, ni mwanajeshi kweli au amenitisha? Eh, mwanajeshi. Wewe ametoka depo. Ah kumbe kweli mimi mtije dadangu nikamwambia mwiteaje mwiteaje mimi mwenyewe mjeda mimi mwenyewe kuruta. Ah. Sasa baby sikia. Dadako kanitukana kiasi kwamba mimi ameninyima amani pale ni yani pole pole pole. Yaani unajua unavyo nipetepete najiona kama niko safi kabisa ni mwambie dadako hivi anikome kama ananitaka hivi. Hawezi. Ni kama ananitaka taka naona anaongea wewe uendani na mdogo wangu wewe sijui una hela mimi sina hela baby nini hela hii sasa achana eti sasa sikia wewe jioni mimi siji jioni nataka uje tumia hii nauli njoo geti sasa baby 5000 sasa siongeze ongeze wewe naye ila tukanikana nini yani matumizi yangu yenyewe hayanitoshi ile yenyewe si mtoto sasa fanya visi hapo 6000 nipe hii nimeachiwa buku ndio baby bye ah ya kipenzi ndo maana mtoto ananiibia hela afu dada mtu nilikuwa na 8000 nibakiza buku mimi nitahangaika nitahakikisha yule mtoto pale namuoa ni yeye ni yeye ni yeye. Sasikia, kaja shereji yako hapa ukamtolea maneno. Kwani mimi sijakwambia kama mimi nina mtu? Yaani nilijua unakuja, unaongea vitu vyenye mantiki ambapo ukisema nitakuelewa. Yaani unamwambia yule mpumbavu mmoja. Mmoja kwanza. Unamwambia yule mpumbavu mmoja asiyekuwa na akili. Unamwambia yule mjinga ndio shereji yako sasa. Yaani usiseme vita shereji yako. Kwa shemeji gani? Mimi siwezi kumuita shemeji yule chizi. Kwanza wewe hapo kuta makopo. Shemeji peke yake. Shemeji chizi yule.
yule mtu wangu tena atakuja hapa nyumbani kujitambulisha huko shoga. Huko. Hete. Sikia amenipa na hii hapa hii. Eh. Anatoa hela. Hapo dunia imeshaenda kuambiaje? Umeona huo mtari hapo? Hey, hey, hey. Fuka. Nini maugomvi? Tumuulize mdogo wako Kiliana. Kimya, Zena na Betina nini tena? Eh. Mbwa makelele, makelele ya nini tena? Wewe si mkubwa kabisa, nini mnachogombana gombana? Eh. Sasa mnachogombana gombana nini hapo? Muulize mdogo wako. Muulize yeye afanye nini? Ah, nyasa kimya. Kwa sasa hivi yani unatushushia heshima, si ndio? Unatushushia heshima, si ndio? Huyu bwana bibie huyu bwanake kaja hapa asubuhi. Anamuulizia. Kwanza miaka 14 hajafikisha. Anaanza baiza mabwana sasa hivi. Bwanake si kambetea hela, maana si kufanya nini? Maana sio anamtaka. Ndio muulize wewe mdogo wako. Na mwanaume kaja hadi hapa. Mtoto wake anahitaji mwanaume nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi yani wanaume wako wote sasa hivi wanakuja hapa nyumbani, wanakuja kukuona sababu wewe slay queen au nani? Hey, mzuri. Eh? Kwa hiyo umejikuta niwe pisi sana, si ndio? Kwa nini wewe kaka una wanawake? Unajisemesha? Yaani afu wewe sio kunijibu hivyo wewe. Yaani e bwana nikibadilika sasa hivi wewe nikichange sasa hivi nitakuchukua nitakukatakata vipande, alafu sasa jioni nitakutafuna na chipsi, tena chipsi kavu. Wewe huyo mwanaume mwenyewe ukoje? Kaka kimoja hivi, yani kama kinakuta makopo, kinakofia hiyo kila siku hapa kofia kia pambele na nini sijui ile. Tuseme bwanako alivyo na wewe ya. Bwanako ukoje? Anakula na kinyota hapa mbele. Na mbele ukoje? Anakusema. Anavaa nguo gani? Makoti makopo. Ah, nimekuuliza. Sio bwanako jinsi alivyo. Tulia, kime. Anavaa nguo gani? Anavaaje yani anavaa nguo za namna gani? Amjui hata bwanake kile kikaka kinachokutaga makopo kile kila siku ngoje. Anavaa kinyota. Anakuta makopo yule na wewe. Kwa hiyo ndo nasiwa puuzi ananakupa mpaka na ile anakupa viumate umate ili kukulainisha lainisha, si ndio? Anakupa viumate umate, si ndio? Wewe ulikuwa unafika? Endelea kupiga. Leta hiyo hela. Leta bwana, leta, leta hiyo hela, leta. Naudi naenda leo nyumbani. Nakupiga vichwa, nakubadilikia. Wewe. Wewe unijui. Mimi nenda kupata 20 kwa 7. Haya ndani. Nani bwana? Wewe nini? Nani? Mtoka usikie wewe una mambo ya hapo. Mbavu nyinyi. Uuzi kweli. Sasa huyu naenda kumuonesha upendo. Msanii wa anaimba vizuri hapa. Oa, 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 oa mzee. Eh, sikia mzangu. Sikia, sikia, sikia. Oa. Ukeme. Ah, oa, oa, oa. Tulia, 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 tulia. Tulia. Hivi mzee, unajua mimi nakufahamu sana. Tena nakufahamu vizuri. Subiri kwanza. Sikiliza kwanza brother. Huyu msanii, huyu jamaa. Wewe mimi nakwambia tulia, tulia bwana, tulia. Nimekwambiaje? Wewe nakufahamu. Tena nakufahamu vizuri. Sawa? Kwa hiyo mzee, yani umeamua sasa hivi kufikia hatua ya kuwagombanisha ndugu zangu, si ndio? Yani unajua mimi bado nakushangaa, yani sasa na mtu aliyepigwa na kimbunga ghafla. Yani wewe umekuja hapo umenikuta mimi na feelings zangu, ninataka kuwa bonge la msanii star. Eh, bonge la msanii star. Sasa kuna msanii mimi bwana nasikiliza, hapo umekuja unaletea habari zingine, sijui mimi wadogo zako wapi na wagombanisha wapi na nani? Tulia mzee. Unapigwa na kimbunga, sasa mimi nakupiga na upepo wa kisulisuli. Ah. Sasa sikia. Sasa wewe umekosea. Sio mimi. Wewe huko kuna vyumba vingi. Mzee. Unijui. Nitakufanyia vurugu. Mimi huko mtaani hamna sio nijua mzee. Oa, nitakufanyia vurugu ambayo hujawahi kufanyiwa. Utakuja kuhama mtaa mwenyewe. Hii. Brother subiri bwana. Yeye anajua. Hii si 5000 sijui 5000. Hii 5000 eh? Ah, 5000. Umeniletea? Nimekuletea. Sasa wewe sikia. Nakuonya. Ole wako nikuone. Unarudia tena kuniharibia familia yangu. Ah, da. Unaona hiyo kopi yako eh? Nitakuja nichanganye na hicho kichwa, alafu nitakuchukua. Mimi mwanzako na lombaya, nitaenda nikuweke kwenye meza pale, alafu usiku nachukua stiki, naanza kukuchokonoa meno na kula mabichi mabichi. Vampire. Umeelewa? Sasa kwa makini. Dada sikia. Subiri kwanza, subiri. Usiondoke. Asante kwa kunirudishia. Ngoja nawaza. Yule mdogo wako nimempa 7000 umerudisha. Sasa sikiliza, sikiliza bwana. Sio ndio wanaume. Wanaume. Umekuja umenipiga bitu, umenipiga bitu. Nimekuelewa. Nimepata wapi kwa kukuambia? Sasa wewe sikia. Aliye na dada anakosaje shemeji? Mimi shemeji yako. Unasemaje? Unajisikia ukiburi? Acha jeuri brother. Mimi shemeji yako. Ukenda mbali nitaumia. Napenda bado.